Sura ya saba. Dani ilisimama nje ya lango la nyumba moja ya kifahari. Nyumba yenyewe ilikuwa kubwa kiasi cha kumfadhaisha mgeni kama Elina. Elina alitanabari wamefika alipoona shangazi yake na yule bwana aliyeketi huko mbele wakifungua mikanda ya usalama. Mwanangu, sasa tumefika. Tutapumzika hapa leo. Kesho nitakupeleka kwa majini wako mshauriani. Usiwe na wasiwasi. Utampenda. Ubora wa kazi yako ndiyo hoja. Unajua kwamba chema cha jiota kibaya cha jitembeza? Lina alimwambia Elina baada ya kumfungulia mlango wa gari. Mara tu yule bwana alipohakikisha kwamba wawili hao wamefunguliwa mlango, aligeuza gari na kushika kumbi kana kwamba alikuwa anaogopa jambo fulani. Lina alimwashiria Elina aingie kwenye mlango uliokuwa wazi. Humo ndani mlikuwa afadhali kuliko nje walikokuwa. Kana maboi lililoingia ndani lilisaidia kupunguza joto la mji huu. Shangazi alimwambia Elina kuwa ingekuwa bora kama angeomba kabla ya kupata chanjio. Alimpeleka kwenye chumba kilichokuwa kwenye ghorofa ya kwanza ya nyumba hiyo. Alimwonyesha kabati la kuweka nguo, rafu na vifaa vingine ambavyo alihitaji. Baadaye, shangazi aliondoka ili kumpa Elina nafasi ya faragha ya kufanya aliyomshuta kufanya. Elina aliwasha matoboi iliyokuwa katika chumba hicho. Alihisi hewa yenye joto ikitoroka na kupisha hewa baridi iliyompa utulivu wa akili na moyo. Aliingia bafuni na kuoga. Hata hakuelewa maana ya kuoga, kwani mara tu baada ya kutoka kwenye bafu, jasho jingine lianza kumtiririka mwili mzima. Alitaka kurudi bafuni lakini akaona ingekuwa kazi bure. Alijituliza kwa imani kwamba karibuni mwili wake ungezoea mazingira haya. Alichukua taulo nyeupe iliyokuwa hapo bafuni na kujipangusa. Baadaye aliingia kisandukuni mwake na kuchukua gauni jepesi. Alivaa gauni hilo. Elina alianza kukikagua chumba chake. Macho yake yalitekwa na vilivyokuwemo. Kitanda kikubwa kilichotandikwa shuka nyeupe kama theluji, makabati ya kupendeza, bafu ya kisasa, mapazia ya rangi ya mbingu yenye maua ya kupendeza, kochi dogo la kupumzikia na meza ya kusomea yenye mwanga wa kutosha. Vyote vilishirana kukamilisha urembo wa chumba hiki. Hakuacha kushangaa iliyochukua kwenye nyumba hii miaka mingapi kuijenga. Hakuacha kujishatisha, kujitahidi kwa jicho na kucha kupata suluhisho linalofaa kwa tatizo ambalo lilikuwa linamkabili. Aliamini kwamba haya yaliwezekana. Aliyohitaji ni kujiamini na kutatua mambo kwa njia ifaayo. Hakika penye nia pana njia. Mgongo kwenye mlango wa chumba cha Elina ndio uliomrudisha kutoka kwenye mawazo haya. Alipotazama saa kwenye kiwiko cha mkono wake, alitambua kwamba alikuwa amekaa chumbani humo kwa muda wa saa moja. Elina, mwanangu, njoo, chakula kitayari. Ama umelala? Uchovu wa safari umekulemea? Dina alisema kauli hizi mfululizo huku akiomba pawe na mtu wa kuzitilia. Elina alimwitisha shangazi yake. Aliomba msamaha kwa kutawia chumbani kwa muda. Alimwambia shangazi kwamba angemfuata mara moja. Elina alifunga mlango na kuteremka sebuleni kukabiliana na aliyokuwa akiitiwa na shangazi. Elina alipata meza ikiwa imeandaliwa. Vyakula vilikuwa vya aina mbalimbali. Kulikuwa na sima na wali wa nazi. Kulikuwa na kuku na samaki. Kadhalika, kulikuwa na mchicha wa kisamvu. Kukamilisha orodha hii ya vyakula, kulikuwa na ndizi, maembe na machungwa kwenye sinia hapo mezani. Elina aliviona vyakula hivi vyote lakini hakumwona mpishi. Pengine shangazi yake ndiye aliyekuwa amepika. Hata hivyo, alijiambia kuwa isingewezekana shangazi yawe ametayarisha vyakula vyote hivyo katika kipindi cha saa moja na nusu baada ya wao kuwasili katika nyumba hii. Ama amenunua kutoka supermarket. Siku hizi watu walio wazee katika upishi hununua vyakula kwenye maduka haya. Lakini sitamsikia shangazi yao yeyote akitoka nje. Elina alijisemea huku akipakua chakula. Elina na shangazi yake walikuwa kimya kimya. Shangazi alitamani sana Elina aanzishe mazungumzo yoyote, hata kuhusu safari au kazi ambayo alikuwa anatarajia kufanya, lakini Elina hakusema lolote. Walipomaliza kula, Elina aliviondoa vyombo mezani. Aliingia jikoni na kuviosha. Elina alikuwa anaanza kupanda vitatu kuelekea chumbani mwake aliposikia sauti ya shangazi yake tena. Elina, kama nilivyokuambia, kesho tutaondoka. Tunakutana na majini wako saa 4 asubuhi. Baada ya kufahamisha kwa majini wako, nitaondoka. Sijui kama wifi alikwambia kwamba nitapata uhamisho kutoka mji wa matarajio. Hata hivyo, usiwe na wasiwasi. Kesho nitampigia simu baba yako nimjuze kwamba tulifanya kama tulivyowafikiana. Lina alimfafanulia Elina. Hamna neno, shangazi. Sijui kama siku moja unaweza kunipeleka huko baba anapofanyia kazi ya utenzi. Elina alimsalimisha shangazi yake. Shangazi alishukuru Elina. Alimwambia kwamba aliomba yangetimia kule atakapozoea kazi yake. Alimwambia kuwa huenda hata baba yake akaja mwenyewe kumtembelea. Usiku huo, kwa mara ya kwanza tangu jahazi la elimu ya Elina kugonga mwamba, Elina aliwasiliana na ndugu zake. Aliwaambia kwamba tayari alikuwa ameondoka nyumbani na kwamba alihitaji kutafuta muda wa kutembelea mama yao. Usiku huo huo, Elina alimpigia mama yake simu. Alimhakikishia kwamba angefanya kazi kwa bidii ili awe kiume wa kutegemewa. Elina alipata usingizi wa pono, jambo ambalo si la kawaida kwa mtu ambaye alikabiliwa na dhiki kama yake. Hakujua vipi, lakini aliyapata macho yake yamesalimu amri mara tu kichwa chake kilipogusana na korole ya mto wa kitanda chake.
kinyume na siku nyingine. Usiku huo hakuwa na ndoto nyingine isipokuwa moja tu. Ndoto hiyo ilimshangaza sana. Alimwona shangazi akiwa na baba yake. Dina alikuwa ameshika mkono wa kushoto, naye baba yake alikuwa ameshika mkono wa kulia. Shangazi alimvuta Elina upande wake, huku baba yake alimvuta upande wake. Wawili hawa walionekana kama makundi mawili ambayo yalikuwa yanatenga tu. Katika hali hii, Elina alihisi baba yake akimvuta kwa nguvu zaidi, huku shangazi akilemewa. Elina alianza kupoteza fahamu na hatimaye akazimia. Alipozinduka alijipata nyumbani kwao kijijini, ubavuni mwa mama yake. Baba yake alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha kawaida akiwa ameshika mkorojo kwenye mkono wa kulia. Elina aliamshwa na sauti ya mwadhini wa msikiti uliokuwa karibu. Aliamka na kuketi kwenye kochi lililokuwa chumbani humo. Alifanya sala yake ya alfajiri, kisha akafanyia mazoezi ya viungo humo humo chumbani. Hakutaka kukimbia kwa vile haya yalikuwa mazingira mageni. Saa moja asubuhi alienda jikoni kutayarisha kiamsha kinywa. Huko alipata muujiza kama ule wa usiku uliotangulia. Kiamsha kinywa kilikuwa tayari kimeandaliwa. Alitazama hapa na pale, asimone yeyote. Hakumsikia shangazi akipanda juu kulala, pengine kwa vile alilala mapema. Vile vile hakumsikia akiondoka chumbani asubuhi hiyo. Pamoja na kuyaona hayo yote kuwa kionja, Elina hakuona faida ya kujishughulisha na mambo yasiyomhusu. Kulala au kukosa kulala hapo kwa shangazi yake hakukuweza kubadilisha lolote katika maisha yake. Ndivyo alivyoamini. Elina alirudi chumbani mwake kumgojea shangazi, pengine aamke au atoke huko ambako alikuwa ameenda. Hakutaka kuanza kula kiamsha kinywa huku wenye nyumba wakiwa hawapo, pengine hata kuliwekewa mtu mwingine. Hakujua miiko ya nyumba hiyo. Humo chumbani aliendelea kukisoma kile kitabu chake. Kitabu hicho kilimpa tumaini na mafunzo mengi yenye thamani. Moja kati ya mambo aliyojifunza kutokana na kitabu hicho ni kujitolea kuwasaidia watu wengine. Alijifunza kwamba kuwasaidia watu hata kwa kiasi kidogo huwezesha kumjengea anayesaidia mahusiano mema na wale ambao wanawasaidia. Isitoshe, huwawezesha wanaosaidiwa kujimudu maishani. Alijiambia kwamba angehakikisha kwamba hata huko ambako alitarajia kwenda, angejitolea kuwasaidia wale ambao wameishi nao. Elina hakujua alikuwa amekaa chumbani mwake kwa muda gani. Hata alikuwa ameanza kuwaza kwamba huenda shangazi yake alikuwa ametoroka. Hata hivyo, alijitupilia wazo hilo mbali. Saa mbili na nusu Elina alisikia mgurumo kwenye lango kuu. Alipotazama kupitia dirishani, aliona shangazi akitoka kwenye gari hilo. Aliingia chumbani na kuliacha gari hilo nje ya lango. Gari lenyewe lilishabihiana na lile lililokuwa limewaleta hapo usiku uliotangulia. Elina alihitaji tu kuliona lile kuhakikisha kuwa ndio hilo au kingine kama hilo. Shangazi aliingia nyumbani na kwenda moja kwa moja hadi kwenye chumba ambacho kilikuwa mkabala wa chumba alilolala Elina. Alifungua mlango polepole. Baada ya muda, Elina alisikia sauti ya shangazi kutoka nje ya chumba chake. Elina, njoo tule safari, naona muda wetu wa kuondoka umekaribia. Elina alimshika shangazi yake na kuelekea sebuleni. Hapo walikula kisemeo ambacho, kama alipojisemea Elina moyoni, kiliandaliwa na malaika. Walipomaliza kutafakari, Elina alivikusanya vyombo vyote na kuviosha. Elina na shangazi Elina hawakuondoka kwenye chumba hilo hadi saa nne na nusu. Shangazi alimwambia kwamba majira wake alikuwa amebadilisha saa za mwanamke nao. Walihitajika kufika kule saa tano.